Hello guys, karibuni katika vlog yangu nyingine tena. Jamani, baada ya kujifungua msichana wenu, nikanunua neti, maana nilikuwa silali na neti, nalala tu kiselasela. Nikasema mtoto wangu nimemnunulia neti, ila hapendi kulala kwenye hiko kineti, anaona kama upo bandani. Basi inabidi niweke neti kubwa kwa sababu sawa kuna feni ya juu, lakini siku unaweza umeme ukakatika, kuna mbu, itakuwaje na mtoto, na kwenye kulala kwenye kile kidude hataki. Nikanunua neti kubwa hiyo ya pembe 4. Nikawa naifunga kama mnavyoona hapo. Nilikuwa sijui chochote, sijasoma hata maelezo ya kwenye kitabu chake ili nijue inafungwaje. Nikawa tunatumia akili za haraka maana ilikuwa usiku sana. Na nilimtuma neti alichelewa kurudi. Sasa hapo ndo nikaa nafunga huko mwanangu amelala. Nikiangusha hizo chuma tu hapo chini kwa nguvu na anasikika analia. Chenye kimala kile kule kibinti changu. Basi hapo kama mnavyoona nilikuwa nafunga taratibu na usingizi. Nimechoka. Neti ya mwanangu ni huko, msijui mnaiona, huyo anaamka. Huyo hapo alikuwa anatoa sauti. Niliambiwa mtoto akilia mara kwanza usimchukue kwanza. Anaweza akatoa anaota, wewe unamchukua tu unamwamsha. Basi nikanampotezea, niko busy. Alafu pia nilikuwa nishamchoka, alilia sana hapo kalala. Kwa nikawa sina hata shobo naye. Basi nikamaliza kutengeneza fimbo zangu hapo kama mnavyoona. Jamani, naishi mwenyewe kama mnavyoona hapo. Naishi mwenyewe na mdogo wangu ambaye alikuwa anachukua hiyo video na Fiona wangu. Tuko watatu tu nyumbani kwetu. Hapo ndo nilikuwa natengeneza. Nimechoka hatari, yani nasema tu ngoja tu kwa sababu nishakuwa mama na majukumu, ngoja tu nitengeneze basi. Jamani, kabla tujafika mbali naombeni mnisubscribe channel yangu hiyo. Nitakuwa natuma vlog kila ninapopata nafasi. Hapo Fiona kalala. Natembea taratibu nisije nikamwamsha. Mkali huyo. Akilia anyamazi. Kama ananilipa vile. Kuna wakati nalea napata hasira najuta, yani kikuwa kama wenzangu sasa hivi naenda club, lakini mimi club yangu ni hiyo juu ya kitanda kufunga neti. Na vifaa sasa hivi, zamani nilikuwa nalala tu na simu basi. Simu yangu na chaji kitandani na maji ya kunywa. Sasa hivi Pampers, wipes, kile kitochi kidogodogo umeme katika mekatika, maana binti yangu hapendi giza, anachanganyikiwa. Yaani mama kakatika ghafla hivi anachanganyikiwa balaa. Anapiga kelele. Na umeme huko nitateseka kwa kweli. Maana nikaamua ninunue kitochi kidogodogo hiko. Nitaka ninunue kubwa ila sasa hayo maduka. Kulikuwa na mvua nikasema nitaenda siku nyingine. Hapo kama mnavyoona jamani. Na kazi ni kwanza nimefika hapo nyumbani. Na nguo chafu za kufua. Natakiwa nisafishe ndani. Papo hovyo. Yaani nimechoka. Mbona vifaa vyangu vya kulala navyo na maji yake ya kunywa mwanangu. Hiko kilikuwa kopo chake cha maziwa. Jamani hapo ni asubuhi. Nimekuja neti yangu nilikuwa naenda kufua. Nimefua nimerudi nilikuwa nishamuogesha mtoto amelala. Nimefua nguo zake chache, nyingine zimebaki maana kulikuwa na nguo chafu nyingi. Niliondoka hapo nyumbani kwangu na mimba miezi 9, kwa nilikuwa mvivu kufanya kazi. Hapo kama unavyoona msichana nimeamka, nishaoga, nishafanya kazi zangu. Sina tumbo hata kidogo. Hapo na wiki 2 toka nimetoka kujifungua. Jamani, nitarudi kwenye enzi zangu hivi karibuni. Bye.